wewe mwanangu? Mbema. Shule umemaliza mwanangu. Na kwa bahati mbaya hukubahatika kuendelea na masomo ya juu. Sasa sijui wewe mwenyewe sijui unawaza nini mpaka sasa hivi. Kwa kweli mama, mimi bado niko mtaa. Mimi binafsi bado napenda kuendelea na masomo. Sawa mwanangu. Hata sisi pia kwa kweli inatusumbua. Sisi pia watoto wako tunapenda sana kuendelea na masomo. Lakini uwezo wetu ni mdogo mwanangu. Mimi hicho ndio kinachoniweka njia panda mpaka muda huu. Hivi ukipata mchumba, uko tayari kuolewa? Ndiyo mama. Lakini kwa ule ambaye nitakayejifika nao. Oh. Ni wazo zuri mwanangu. Lakini baba ana wazo gani juu yangu? Babako ana wazo gani? Babako sana sana wewe upate mchumba mwenye mali, mwenye uwezo akuoe. Mchumba mwenye mali? Mwenye pesa. Uko tayari mwanangu? Swali nataka nikuulize. Hapa katikati siku mbili tatu nisikia kuna binti unataka kumposa. Imekuwaje kuaje hapa? Unajua ni nduke. Kule wazuri mimi nilikuwa nalo. Na kama unavyojua mimi mioyo nampenda sana naye anipenda. Na lengo langu kule mimi nimpose mioyo. Lakini kitu ambacho mimi kinaniumiza kichwa, vipi nitamwingia mzee Jengua? Lakini mzee Jengua anapenda sana hela. Anapenda hela yule mzee. Unajua anapenda hela? Yaani duke, hakuna kitu ambacho mimi kinaniumiza kama hiko. Hiyo fuko langu lilokuwa nayo. Sijui nianze wapi nishie wapi. Lakini ushauri wangu ambao nataka nikupe mimi, fanya haraka. Kwa sasa unajua hapa kijijini unaweza kujikuta unapigwa chenga mwili hapa. Unajua duke, kiukweli mimi hapa kijijini sio fii. Sasa nikiamini moyoni kwangu kwamba mioyo ananipenda na mimi nampenda. Sidhani kama hapa kijijini kuna mtu anaweza akatokea akamchumbia mioyo na akamkubali. Amini hivyo duke. Ila kitu ambacho moyo wangu unaumia, ufukara mnalokuwa nao. Nifanye nini ili nimwingie mzee Jengua? Na ila kwa mioyo nampenda naye anipenda, nitafanya kila liwezekanalo. Sasa posa yangu napelekea mzee Jengua. Mimi bwana, mimi nakutakia kila la heri. Sawa? Kwa sababu utakapoa mimi ndo kwanza ambaye mimi ndo nitakopole. Sio najua shabla shabla nini vigelegele kwa sana, na mimi ndo ambaye nitambiba mwali kumweka hapa. Umeona bwana? Mimi nakutakia kila mkono wa heri na kila baraka ndugu yangu, ufanikishe swala hilo. Nashukuru mimi. Sawa? Nashukuru sana duke. Nashukuru sana. Mimi nakupa mkono wa baraka. Amini wewe, wewe unasema kwamba wewe ndo utakule mtu ambaye wempambe hapa. Mimi tena. Thank you.
baba, habari zangu. Mungu anasaidia, tumefanya masomo salama, tumefanya mitihani. Kwa hiyo tunasubiria tu majibu. Nikasema niende kwanza nyumbani. Umenenepa mwanangu. Mama bwana, lakini sijamzidi mdogo wangu. Naona utafikia mtoto wa mjini. Wewe kama mwarabu unaona ulivyopendeza hivyo. Basi yule ajaje tu mwembe. Pole na safari baba. Ah, maana Mungu anasaidia, lakini njiani tuko tumekwama kidogo kutokana na ile gari ambayo tulipanda. Na usumbufu kidogo kwa umetokia, lakini wakarekebisha safari kenda. Ndio maana nimechelewa kidogo, kwa sababu inabidi nifike mchana kabisa zangu. Magari bwana, njia hii yamekuwa mabovu mabovu tu. Na hivyo umefika salama bahati. Namshukuru Mungu. Sisi bwana hapa salama, lakini mwaka huu jua limetupiga baba. Mvua zimekataa kunyesha hii eneo, basi jua limetupiga kwa kweli. Mzee, hali ya hewa kiujumla ni Tanzania nzima ni tatizo, kwa sababu hata kwenye tulikuwepo bado kuna joto sana, afu hali ya hewa imebadilika. Lakini sio mbaya, sio mbaya. Mwenyezi Mungu ataulisha hali ile, watu tutaendelea kufanya. Na sisi tunazingatia sana matangazo kwenye redio. Nakumbuka redio niyo kununulia bado unayo. Ndio, naona mtu zaji sana. Kabisa, na umerudi salama hapa mikononi mwetu. Kwa kweli ni swala la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Mimi nimefurahi sana. Pia baba mwenyewe nina furaha sana, kwa sababu nimemaliza masomo yangu salama chuo, na pia wazazi wangu wamenipokea vizuri kama mama hapa. Naona na furaha pamoja na baba, kwa nina furaha sana. Lakini kidogo mimi nina wazo mwanangu. Wewe mwanangu, umesoma vizuri tu, umemaliza vizuri tu, na umerudi nyumbani kwa usalama kabisa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Hili swala la kuoa mwanangu unalionaje? Baba, swala la kuoa mimi bado sana. Kwa sababu siwezi nikaoa sasa baba wakati nasubiria matokeo yangu mimi. Na sielewi kwamba nikioa je itakuwaje. Hadi nisubiri matokeo yangu nianze kazi ndio hayo mambo yaanze kuyapanga. Mrama mwanangu. Kazi majaliwa. Hebu tuangalie sisi wazazi wako umri tumefikia. Hatuna mkamwana, hatuna mjukuu. Sisi tunataka tuone ndoa yako, tuone wajukuu kabla tujaondoka, au sio mume wangu? Sawa sawa. Ni kweli baba. Kaka Lama. Ngoja. Tatizo liko wapi? Sisi wazazi wako tuna maisha yetu tu mazuri. Unaona nyumba? Iko kijijini kama mjini vile. Tuna maeneo ya kilimo huko mshambani. Na pesa zangu tu pamoja nipo kijijini. Tatizo liko wapi mwanangu hapo? Wewe huyo mchumba wako ukishamuoa akawa mke, atabaki hapa nyumbani kwetu. Wewe utaendelea kutafuta kazi, mambo yako akiwa mazuri, unakuja mchukua hapa mkeo, unaenda kuishi naye. Tatizo liko wapi hapa mwanangu? Lama. Kweli kaka Lama, lazima uoe. Mimi nimechoka. Kila siku shambani naenda peke yangu, kisimani naenda peke yangu, wazee kutu wanajifungia ndani. Ni lazima uoe na mimi nipate mwenzangu wa kwenda naye shambani. Tatizo hapa kijijini mimi nimeondoka muda mrefu. Je, itakuwaje kuhusiana na hiyo swali? Hilo mwanangu alina tatizo. Hilo alina tatizo kabisa. Dada yako yupo hapa. Nitashirikiana kwa kila kitu. Au sio? Weka kawala, usijali. Mimi nitacheza, nitakuwa steering na nitacheza picha nzima. Wala usijali. Na nitakuwa steering wa hii picha. Au sio kakaangu? Thank you.
Laki moja na laki 2000. Mjua wazee wamenipa kazi nzito sana. Usiwe na wasiwasi kaka. Wale ni wazazi wako. Inabidi ukubaliana nao tu. Lakini mjua hata kama nazi ukisichagua kalaka unaweza kuchagua nazi mbaya. Kaka, usiwe na wasi. Mimi kuna mchana ambaye nimeshampanga tayari. Nani huyo? Mioyo. Mioyo. Ndio. Mioyo ni msichana ambaye alihamia hapa kijijini kwetu akiwa darasa la 4. Ah, mimi na imani kama dada yangu ukimpenda, hata mwenye naweza nikampenda. Sababu na imani hizi kunichagulia kitu kibaya. Kaka bwana, mimi si nilishakwambia nitakuwa styling wa picha nzima. Na sana kufanya hivyo. Lakini kama unavyojua hali yangu jinsi ilivyo. Mioyo. Kumbe sasa hivi mimi sina pesa. Unajua kazi mbaya, lakini ninachelewa, muda unaenda. Mimi nafanya kazi gani pale nyumbani nimekaa tu mpenzi wangu? Mioyo. Natamani sana kukuoa. Lakini kumbuka baba yako. Pindi ninapasema atanikuoa, lazima nitahitaji hela na mimi kipindi hiki hela sina. Sasa nitakuwa vipi mioyo? Lazima nipate pesa ili niweze kukuoa. Na mwenye najua hali yangu ya kufukana nilikuwa nayo. Nitakuwa hivi mioyo. Natama sana nikuwe hata kesho. Kama kazi yako kuwaza pesa tu, tatizo ni pesa. Mimi nitaongea na mama. Afu mama nataka mzungu aongee na baba ili maji anielewe kuhusu hiyo hapo. Ila cha msingi fanya juu chini, wewe tabarua tu. Kuhusu hela tutatafutia bwana tutapelekea, au sio? Mimi nzuri sana mioyo ametoa. Lakini kumbuka lazima nitafute pesa kwa ajili ya kuweka barua. Sawa mimi. Na mimi nitafanya hivyo kwa sababu wazo lako ni wazuri. Baadaye nitapokuoa pesa hiyo tutafutia hata taratibu taratibu. Tutawapa tu. Ndio. Sio na bwana kikae. Nimepata mchumba. Unapata mchumba? Niko tayari kunioa hata sasa hivi. Haya, niambie ni nani huyo? Ongea basi. Mbona sita? Mimi ni mama yako, afikiri utamwambia nani? Maskini jamani kani gani? Kwani maskini anaruhusi kupenda? Eh? Basi mama nimekuelewa. Nimekuelewa mwanangu. Ujumbe nitafikisha kama kweli umeridhika. Mama ndio maana kuamini. Siamsomeshe baba mpaka niwe. Usio na wasiwasi yote. Mwaka huu kama umenipiga jua mwaka huu katika kijiji mimi ndio limenipata jua bwana ukame huu ndugu yangu wote.
Umeelewa? Nimeshakuelewa. Ndio maana unakuta hata mvua sasa hivi zinyeshi kwa wakati. Kipindi kiko cha mvua hiki. Ndio maana siku zote radio, magazeti, televisheni na serikali inatangaza tusikate miti ovyo. Tusikate vyanzo, tusiharibu vyanzo vya maji. Leo angalia tuna shida hapa kijijini. Ni kweli. Mto unakauka miaka na miaka toka kuumbwa kwa dunia ulikuwa haukauki ule. Ndio. Umeelewa? Sawa sawa. Na mvua inyeshi kwa wakati. Watu wanakata mikaa, watu wanakata magogo na nini. Umeelewa? Nimeshakuelewa. Tena bwana, hata mimi yule kijana wangu wa kiume ndo alikuwa ananieleza hiyo. Baba angalia matumizi ya chakula, hali ya hewa imebadilika. Sasa hali ya hewa nyingine, mwanangu wa kiume yule. Mwanangu yule wa kiume. Yule anasoma chuo. Eh. Naye hapo hapo karudi. Kamaliza chuo naye hapo nyumbani. Nani? Lama. Lama eh. Lama hivyo na ugeni mzito nyumbani kwangu. Ah, na ninategemea kupata uzito ugeni mzito kuliko ni wanangu. Ha! Ugeni gani tena ndugu yangu? Oh, jengua. Anataka kuoa. Lama atakuoa. Anataka kuoa ndio. Ina maana huko mjini alikwenda kimasomo huko kupata mchumba, sio chuoni, sio wapi, huko anakuja naye. Hata hajapata mchumba. Ila mimi na mama yake ndo katuachia hiyo kazi sasa ndo tutapata papata namna hii. Basi tukipata mchumba aoe. Lakini ingekuwa ni wakati wetu wewe na mimi na malezi yetu. Kijana wangu angemoa binti yako. Yeye mareke udugu ungeendelea ndugu yangu. Na urafiki wetu wewe na mimi ungekuwa mkubwa. Kizazi kwa kizazi. Unajua ndugu yangu, mimi ile jambo naliafiki kabisa. Lakini tatizo la vijana wa siku hizi hawataki kuchaguliwa na wazazi. Wenyewe nasema kwamba wanaenda na wakati. Wachague wao wenyewe. Sasa mimi ndugu yangu msisi najiuliza. Hiyo kwenda na wakati kwa nini tusitembee kichwa chini miguu juu sio kwenda na wakati? Unajua kama ulivyosema kwamba zamani wazee wetu walikuwa kituchagulia wake kwa kuzingatia mambo makubwa matatu. Kweli. Kwanza jambo la kwanza uko ule ni wafanya kazi. Nikisema maana kufanya kazi ni kwamba ni wakulima stadi. Ni watu ambao unaojua kuchakalika. Ya pili kwamba uko ule una uzazi. Maana yake uendeleze uko. Asije mtu akija akaenda kule akawa kazi yake akale akajaze choo. Akajaze choo, halafu mume anapanda mbegu kwenye lami ambayo haioti. Umeelewa? Halafu la tatu walikuwa wanaangalia. Isije ikawa leo umeenda kuolewa kwa ule, basi bwana huku mkwe, sisi hatuna hela kulimia, mkwe. Sijui mshemeji zako hawana hela, sijui ya uniforms tuna. Kwa hiyo usio uchumi tegemezi. Hicho ndio kilichokuwa nakifanya. Ni kweli. Sasa unajua bwana? Mimi nitachokifanya kitu. Ndio. Kwanza wakutane hao vijana. Mimi nina imani bwana msisini kwamba Lama akimuona mwanangu watapendana. Naamini kabisa kwamba atampenda. Sasa sisi tusiamue vichwani mwetu. Hebu tujaribu wazo hili. Tuwakutanishe kwanza. Halafu tuangalie watu hawa wawili. Watatujibu nini? Inawezekana likawa sawa sawa. Na kitu chochote cha heri kinakwenda na heri bwana janguo. Hiyo ni heri bwana. Sasa mimi nitakachokifanya, mimi nitamwambia mama yake amtume mwanawe awe anakuja kwako. Bwana kamchotee maji mzee Msisili. Basi akaenda kisimani kichota maji yake yule yule. Unajua tena macho anaume tena. Basi mimi hapa nakuachia wewe bwana. Ndugu yangu, mimi nakuachia wewe.
rafiki zako nini? Kwa rafiki zangu. Mambo? Safi vipi sasa? Mambo mioyo. Safi tuza kwako. Salama mzima. Mzima, mbona sijakuwa na siku mbili hizi? Nipo. Ah, huyu rafiki yangu anaitwa Anifa. Ah, ni mtoto wa mzee Madaraka na ukaa kule chini. Na huyu rafiki yangu anaitwa Mioyo, ni mtoto wa mzee Jengua. Sawa. Anifa. Mioyo. Huyu ni kaka yangu. Anaitwa Rama ndo ametoka mjini. Kaio. Karibu kwenye mkoa. Ah, jamani si acha tufungulie tuchoka. Poleni. Ah, jamani. Katika maji salama. Nilikuwa nataka nikuulize kitu gani? Hivi kwa nini pale mwanzo ulikataa posa yule kijana aliyokuwa anataka kumposa mtoto wetu? Kwa nini ulikataa? Mimi ni mwanamume na nina maamuzi yangu. Unaelewa? Kwa nini unachukua maamuzi bila kunishirikisha mke wako? Nimekwambia hivi, mimi ni mwanamume na maamuzi yangu, nikushirikishe ili iwe nini? Ili iwe nini? Mimi ni mke wako, tunaweza kwa mwanamume. Natakiwa unapofanya kitu, unashirikisha na mimi mke wako. Sio unachukua maamuzi tu, unachukua jinsi unavyotaka wewe. Mimi mkeo. Mwenye maamuzi ya mwisho mtani nani? Nimeamua sasa kwamba simtaki yule fulani. Kwa sababu haiwezekani. Mimi mwenye maskini, afu mwanangu alio na maskini, inawezekana? Afu kesho na kesho kutwa sisikie kitu kile kituo cha kulea watu yatima. Amoe mwanetu, afu tumlishe tumhudumie sisi. Hiyo kitu mimi haiwezekani. Baba mioyo. Wale ni vijana. Kama yule kijana kamtaka mtoto wetu, basi tumpe uhuru ndio. Kuliko kuangania vitu ambavyo havipo, sio vizuri. Pamoja na maskini wake, basi maamuzi yake basi yaheshimiwe. Huo ni upumbavu, utampendaje mtu asiyekuwa na kitu bwana wewe? Sikuzi kuna mapenzi ya kupenda bila kumpenda mtu ambaye ana kitu. Yapo ya mapenzi? Hiyo tamaa ya pesa. Sasa mimi nimeshasema hivi. Mimi kama mzazi, huyu hajawaona fulani wengine wazuri wenye pesa zao. Na ataolewa, tutapata tu mtu ambaye ana hela yake lakini ni mzuri na atampenda. Mimi naangalia nini? Wewe niangalie tu. Lakini ninachosema kwamba sitaki kusikia kwamba corona yule fulani ni heri aje mwingine kuliko yule. Yaani wewe sitaki kuanza duniani kwa hela. Wewe kaa tu tulizana hapa, watakuja fulani wengine wazuri wenye pesa zao, watakuwa. Lakini wewe bwana kaa tu usipokubali labda nijike. Lakini kwa nini mchukule kijana wa watu wewe unafikia yule kijana wa watu? Na wewe kwa nini unampenda yule fulani? Na unataka yule fulani muoe mwanao? Ndio alompenda mwanao. Akoe na wewe. Wewe unadhani ataolewa na nani wewe? Unani unamtaka amuoe yule mwanao? Ni nani unamtaka wewe? Hivi inamaanisha kwamba nitamwoa mimi mwenyewe, si ndio maana yako unakujia hapa ni matusi? Sina maana hiyo, lakini unaudhi kwa sababu binti kampenda mvulana, basi wenye waache huru binti kishakuwa mkubwa, unachongangania kitu gani? Nasema hivi, hivi wema masuala haya ninapoongea mimi wewe unajibizajibiza maana yake nini? Unamtia kiburi mtoto? Una tamaa ya pesa, na kama tamaa yako ya pesa endelea nayo utakuja kufa. Hivi wewe sio mwanzani, mimi unanikera bwana, unanikera kama nini? Mimi kwanza nishachoka tayari, umeshaanza kunipata mimi kichwani, sio maana yake? Kwa hiyo wewe ndio mwanamume ndani ya nyumba hii. Hebu jinga sana wewe. Nikurudishe kwenu ukafundwa upya. Ndio adabu na heshima uliambiwa kwamba mume wako unamjibu unaongea naye namna hiyo. Wewe. Hii tabia umeanza nini kwanza? Bavu mkubwa una adabu wewe? Sio hivyo mume wangu, unafanya sio vizuri. Unaongea mbele ya mtoto. Yaani unakaribia. Yaani mtoto akuone kwamba yeye bora kuliko mimi. Mimi sio kama wale wanaume wengine wanaotawaliwa na haki zao, sio mimi. Na usijaribu. Kama ulikuwa unajaribu, basi umeula chuya. Bavu. Unakuwa unajipiga mtoto. Akuone wewe una nguvu, basi akuheshimu sana wewe. Umbavu sana, piga magoti hapo. Piga magoti siri. Piga magoti. Wewe. Ndio kufanya mbaya sasa hivi hapa. Piga magoti. Pando magoti haya. Sasa kwa kuonyesha na kwa kufundisha adabu, utakaa hapa mpaka nitakwambia basi. Nuka. Kwanza kumuonesha kutisha mimi bwana. Hapo hapo. Yeni kile chombo ndo kukiona mwenye kwa nina enjoy sana. Bonga ya kifaa.
Yo nionesha tu. Ene vitu kama hivyo mwenye nimekoma. Sasa mimi mama ananiambia ndio huyu nikanajiuliza kwa kweli. Sasa sikutegemea kama sister yangu anaweza kunipa kifaa kama kile. Kwa hiyo mimi nifanye fanya kazi. Kwa hiyo nianze michakato. Anza michakato afu nitakupa bonge la zawadi. Afu na unapokuelewa vitu vyako na unapendelea. Kuna utamaliza. Yaani nikija ndo tukirudi kila kitu ni enjoy. Wewe. Wewe pika kazi afu tukirudi. Au si. Hadi. Karibu. Asante, asante. Baba. Shikamoo. Marahaba. Unaona furaha sana leo? Leo furaha nini? Mzee, kweli nina furaha kwa sababu nimepata yule nimpendaye. Umenesha wapi huyo? Mambo ya dada. Ni binti gani? Ni mtoto mzee Jengua. Sina maana hiyo. Ilikuwa kama umeingia mawazoni mwetu. Sisi huyo binti tuliongea na baba yake. Yaani tulitakamilisha lakini sasa watoto wa siku hizi nyinyi hamchaguliwi wachumba. Ukishachaguliwa wachumba tu kosa. Lakini badali mmeona hivyo. Basi kama umeingia akilini mwetu baba kwa yule pale hata mjiniletea hapa. Singeruka. Baba chombo. Kweli eh? Sasa umeshaongea naye? Ah, dada anamaliza kila kitu. Nadhani hamna kitu ambacho kinaenda kishindikana. Ni kuandaa tu mshenga. Basi madhali mshaongea naye na kila kitu mshamaliza, mimi sina kikwazo. Nashukuru sana. Nashukuru sana. Asante. Bado kumtumaje. Huu ndio muda ambao mshenga anakuja. Oh, nimeagana muda huu eh? Ndio bwana Kifimbo atakuja ndo mshenga. Oh. Eh, sasa unajiandaa? Mimi nimejiandaa tangu jana kama ulivyoniambia kwamba kuna mgeni atakuja, basi nimejiandaa kama unavyonifahamu. Mtu wako yupo? Yupo. Alafu hajui sasa kwamba kuna mgeni anakuja. Bale si kapata aibu. Mshenga kafika hapa, yuko wapi wewe? Haonekani. Hilo nalo neno. Hataji. Huyo. Oh. Na kofia kanga ndala chumba. Karibu na Kifimbo. Bwana wewe. Karibu ndugu yangu. Huyo toka mtume kagombea. Karibu bwana. Asante sana. Karibu. Haya asante sana. Karibu. Karibu. Shemeji. Na sasa nzuri hai. Karibu. Haya karibu shemeji mmoja mkuletee kiti. Kiti tena? Ah. Bwana wewe. Wewe una hadhi ya ukweli bwana. Bwana wewe. Karibu sana. Alafu nikwambie kitu bwana Jenguo. Niambie ndugu yangu Kifimbo. Ukisikia jogoli naweka basi mjiko. Kabisa kabisa. Na mgagana upwa? Eh. Hali walimkavu. Hali walimkavu. Kabisa ndugu yangu. Kwa kweli Mungu mkubwa. Ndio. Yaani nina furaha zaidi ya furaha. Ndio. Hapa nilipo. Nina furaha kwa siku ya leo zaidi ya furaha. Karibu sana. Bwana mimi naona niingie kwenye jambo la msingi. Sawa kabisa. Lakini itabidi nianze mwanzo. Ndio. Kwa kweli mnafahamu kila kitu. Lakini nitumie fursa hii ya kurudia tena kwa sababu kama unavyojua. Ndio. Pamoja na kuwa daktari atakujua wewe jina lako, mganga atakujua jina lako, lakini kukuuliza ni wajibu. Basi bwana, mimi nimeleta ile barua ya posa. Unajua waswali wanasema kwamba ukitaka mji ujue una majibu ya madume mangapi, fuga jibu la jike. Ndio maana yake. Kwa hiyo hiyo haina wasiwasi. Karibu bwana. Asante. Mzee Msisili alitaka mimi nifike saa 11. Nikamwambia yeye bwana wewe. Kwanza ngoja nikaangalie mazao yangu kule shambani. Ndio. Saa 4 mimi nitakuja. Ndio ndio. Kwani nipita saizi saa 4 nikaona bora nije hapa niwahakishie mzigo. Sawa kabisa. Maana jengua na kimuhe muhe. Kweli kabisa. Wewe bwana mimi nisikutize mimi. Ah, shukrani. Nimeleta barua. Haya, sasa kwa heshima na taadhima. Foto sijazaa peke yangu. Lazima nifanye heshima nipe. Nikiwa mke wangu. Hayo maandishi. Wenyewe kamili ya. Tena ngoja nisifanye makosa. Moja. Moja. Mbili. Yote ya barua hii. Tatu. Nne. Mama yangu. Tano. Tano hii. Ah! Yote ya barua hii. Barua hiyo kaka. Mkafu. Asante. Uitunze uilinde hiyo. Sasa bwana. Mkafu. Mwite mwana. Mioyo. Mioyo. Abe. Njoo mama. Nena kwa mbele yangu hii. A Mungu atalipeleka kwa sababu shamba wote. Kaa kama mwanangu. Sawa, mama yangu. Bwana mwanangu, hapa kuna mzigo umekuja. Ndio. Na mzigo wenyewe
si mwingine ni barua. Hebu muonyeshe. Na hizo pesa. Tatu. Umeziona hizo? Sasa hii barua tuipokee. Mzee wangu. Mimi naona usimzunguke mtoto. Mfahamishe barua hii inatoka wapi? Hii barua imetoka kwa mzee Msisiri. Ya mtoto wake yule Lama alikuwa anasoma chuo kikuu. Mtoto maridadi kabisa. Lengo la hii barua ni kukuposa wewe. Sasa tunaomba jibu tuipokee. Bahati kubwa sana mwanangu. Sana. Unasemaje mwanangu? Rudi. Baba barua nataka kukubali mimi ni yeye nikata wewe mwanangu. Mwanangu bahati lioje mwanangu. Kama hebu yetu. Subiri kwanza. Mwanangu, mimi ni baba yako. Na ni mzazi. Unanifahamu vizuri mzee Kifimbo, si ndio? Hii bahati kwa nini uiache wewe? Mwanangu. Hivi uliona wapi barua ikatoka? Barua tu pekee yake shilingi 50,000 mwanangu, unaiacha bahati. Utawafadhilisha wazazi wako. Utapata wapi tena bahati nyingine mwanangu? Mimi ni baba mwanangu, kubaliana na hili. Mamista. Kwa kitabu hicho. Wana shika. Shika. Nirudishe barua. Nirudishe barua. Nirudishe barua. Kuna kali. Sasa bwana, mimi naomba niombe radhi sana. Kwanza samahani kwa hili. Alafu naomba niombe radhi sana kwa ndugu sisi. Ila ninachokuambia ni kwamba unajua watoto wasikizwa wale kadai kaa wanafanya nini? Bwana, mimi nimekuelewa. Ukizingatia kitu kingine ndo haka kaki. Jenguo. Ila ninachokuambia naze shina na jiwe. Mimi ninacho. Mimi naomba kitu. Nenda kaniombea radhi sana. Sikia. Lakini sikia. Mwelewa. Ila mimi ninachosema kani kukoka kwamba naze shina na jiwe. Mimi haya nitayaweza na nitayamudu. Lakini muda si mrefu mimi nitafika nyumbani kwako kuja kukueleza jibu lililokoma. Bwana mimi nimekusikia. Na haya nitayafikisha kwa msisi. Kama unavyosema naamini kabisa kwamba nazi haiwezi kushindana na jiwe. Ni kweli kabisa. Sawa? Ni kweli. Sasa unajua pale nimekataa kuchukua hatua. Inakuwa si vema. Halafu yule ni mtoto wa kike na mtoto wa kike ni stori kwa sisi wa Kiswahili ni kwamba ni mama yetu. Umeelewa? Sasa nitakaa vizuri niweze kumjenga kisaikolojia sio kama wao wasemaye watu wa mjini huko na nini na nini. Sawa. Bwana mimi acha niende. Hapa nilipo sijui nikaanze vipi kwa mzee msisi lakini kwa sababu ndio hivyo ishakuwa. Mimi nasema wewe jitahidi. Hivi hapa saizi mimi si angalau ningekatia jibu kwa angalau shilingi 2000 yangu mimi barua iliyokuja leo nasema nimekata ile ameweka shilingi 2000. Leo shilingi 50,000 kweli. Kwa heri bwana. Yaani 50,000 inaondoka tu hivi yani bila sababu. Hilo neno ndio maana nakwambia jitahidi. Yaani zinaondoka tu 50,000 hivi. Haya bwana jitahidi. Wewe, aje na. Eh? Twende ndani, unafikeni. Wewe, to. Fanya haraka nakwambia. Lakini baba mioyo. Eh? Mimi naweza kutetea. Sasa mimi nimekutetea mimi. Nakutetea mwanao mume wangu, si mimi. Kitu kiume. Huyu ni wa kiume. Ni sawa, lakini sasa unakuwa unanionea mimi. Huyu mtu ni watu wote, tuelewane kwamba tufanye nini, lakini si hivyo unavyofanya wewe. Malezi yako. Na hii ajili ya mtio. Tuweza kusababisha talaka leo hii. Bafu, njoo. Mume wangu. Njoo! Bafu. Asante bwana. Karibu bwana. Asante. Asante. Asante msisi. Bwana, nipishe kwanza babako hapa. Tunatosha. Haya kabwa. Thank you. Bwana ndugu yangu leo nakuona mnyonge. Si kawaida yako umekuwa mnyonge sana. Vipi? Kwema nyumbani ulikotoka huko? Manake bwana sio kawaida yako ukifika hapa basi shemeji, shemeji, shemeji mara mwingi. Lakini sasa leo umekuja kwa unyonge kabisa. Sisi.
kweli nina mawazo sana. Kwa siku ya leo nina mawazo mengi sana. Mawazo gani? Bwana. Kifupi ndugu yangu posa yetu imekata. Msiwaje mziki fimu. Sasa bwana aliyokataa ni yule binti au baba mtu? Kwa kweli siwezi kuzungumza uongo. Jenguu hana matatizo kabisa. Aliyekataa ni yule binti. Tena mzee Msisili bwana, nataka nikwambie kitu kimoja. Hawa watoto wetu wa siku hizi hapa, hawa mabinti zetu wa siku hizi hapa, hawana heshima wala woga. Kitendo alichokifanya yule binti sitokisahau. Daima ndo. Ni heri wangekwenda faragha. Ameitwa pale. Anaelezwa hili swala na baba mtu, amekataa mbele ya wazazi wake, mbele yangu mimi, kwamba huyu mwanamume simtaki na barua yake rudisheni. Mimi bwana wakati huo nilikuwa nimeshaitoa barua kumkabidhi Jenguu. Lakini Jenguu hakuna hakuwa na jinsi. Kikana na wazazi wake mwenye atakubali. Nakubali yana maneno yako ni kweli. Kwa sababu binti ndio alokataa na sio baba mtu. Mimi naamini nikikaa naye baba mtu haya magoti atakuwa sawa. Mimi bwana nakunga mkono. Kiukweli kabisa kwamba baba mtu hana tatizo na hili. Mzee Jenguu hili swala limemchukiza sana kabisa. Sana kabisa. Limemchukiza kabisa. Na ndio maana mpaka amenipa imani kwamba mzee Kifimbu wewe unaenda. Mimi ili swala nitalishughulikia kidogo kidogo. Atakubali. Mimi naamini kupenda anapenda. Umeona ila anatingisha kibiriti tu. Hivi wewe shilingi 50 kijijini hapa. Hali ilivyokuwa ngumu. Shemeji. Eh. Nisikize kwa makini. Hivi unafikiri wamestuka kwa shilingi 50? Eh. Yule mtoto jeuri. Shilingi 50 ile ameiona kama shilingi 2000. Hivi msisidi kweli ziki tuliyokuwa nayo hapa kijijini? Mtu aizalau shilingi 50? Au bwana Kifimbo kuna mtu anaochezea ubongo wa yule mama? Hapana. Sio hivyo. Hapana. Tusichume dhambi. Mimi nahisi kuna kitu kimoja. Inawezekana kwamba hawa mabinti zetu sasa hivi mapenzi yao haya. Hawa wanaenda nayo kidogo kidogo. Mimi ninaamini tukiwa wavumilivu, kadri siku zinapokwenda atabadilika tu. Atakubali. Kweli eh? Ah, binti unajua tena walivyo. Kwa maana shemeji mimi nakwambia yule binti atakubali tu. Eh? Yule atakubali mwanangu. Wala sio na wasiwasi. Yule ni wako tu. Mke umepata. Sawa sawa. Labu. Naomba usiwe mnyonge. Tulia. Utulivu utawale. Madhali aliyokataa ni binti tu, sio baba mtu. Mimi mbona Jenguu rafiki yangu? Mimi mwenyekiti katika kijiji hiki bwana. Mimi nitakwenda taongea na babake. Mwanzo mpaka mwisho nafikiri tutaelewana tu, haya mambo yote yatakuwa sawa sawa kabisa. Sawa sawa. Yatakuwa sawa sawa tu. Sawa sawa. Toa wasiwasi. Utapata mke mwanangu. Na mimi nitaendelea kidogo kidogo kukutana naye. Tumwachie Mungu bwana. Jambo la heri linakwenda kwa heri. Hey, lama. Hey, rafiki yangu. Mbona umetuvua nguo? Kwa nini umetuaibisha? Nikuaibisha kwa nini? Kwa nini umemkataa kakaangu? Sabrina, wewe ni rafiki yangu sana, lakini kakaako amechelewa. Mimi simpendi Sabrina. Kwa nini umpende jamani? Mimi mpenzi wangu ambaye nampenda sana. Sitoshi kimetoka mbali. Mpenzi wako ga? Wewe Kazembe umjui? Kazembe? Eh. Kazembe mtoto wa maskini. Futa yako ngia. Umenielewa wewe? Lakini kumbuka kakaangu ameenda mjini kusoma. Sasa mimi nanusu nini? Eh? Usinichekeshe. Sikiza Kazembe, mimi nitoka naye mbali. Wao tumesoma darasa moja. Ehe, vipi kuhusu mzee Jenguu? Kuhusu mzee Jenguu wewe hayakuhusu. Niachie mimi na familia. Thank you.
baba yako alikataa pesa yangu. Sikia ni nini wakati ndio baba yako na posa amesha ikataa. Shida yake ni nini? Hana. Na ndio mtongo mzili. Yeye. Na nakukwambia hapa barua imeletwa ni hana. Na shilingi 50,000 juu zaidi yangu akili kutazunguka. Kumbuka mimi nilichosema tangu awali. Kwa mapenzi na pesa ni tofauti. Na lazima mimi nitafute pesa ndio nitoe barua kwenu. Sababu yako mimi nishamjua. Hawezi mimi kunithamini nikiwa sina kitu. Mimi nimeridhika na hali ilivyo. Uso wako uko wapi? Pesa hiyo unaoipata ndogo ndogo hiyo itatusaidia sisi. Kwa mimi ni maskini. Na hata bila pesa. Sisi tutakuwa vipi? Kwa sababu wana matajiri. Kuna sibaki matajiri wenzao. Na si maskini, tubaki na maskini wenzetu. Lakini hata wenye uwezo, wanataka maskini ndo sisi. Hata mimi nitaonyesha kama maskini na wanapenda. Mimi nimekataa barua mbele ya mshenga, mbele ya wewe mzee jiungua, mimi barua nimekataa. Ina maana mioyo. Mpaka barua ameshatoa? Tambua uso wangu tena. Unamaanisha nini? Uso wangu tena mioyo. Usijali, cha msingi tushirikiane mimi na wewe tuwe pamoja. Kila hatua nitakayofikia mimi na wewe ndio hiyo hiyo. Unasikia? Mimi rama simtaki, au simpendi na sitaki, yani mimi sihitaji mwangu ni wewe kazi. Unasikia? Ndio. Nakupenda sana kazi. Kazi ni mshindi. Mimi nakupenda hata sisi. Leo itazame, nimewacha mti, nimewaka chini. Na sizani kama kuna mti yoyote anachukia embe. Basa mimi, utamu wa embe, nakufanisha maembe zangu. Nakupenda sana. Nakupenda pia. Nakupenda pia. Nakupenda. Zuri, unapenda. Lakini napo pia ni tamu sana. Ndiyo. Basi nakupenda. Tena sana. Kama utama ni nani. Kweli. Kweli. Mwanangu, nimekuita hapa kwa upendo sana. Na kukuta kwangu kama unavyofahamu kwamba jana nilikuja barua hapa. Lakini ile barua ulikataa. Lakini nikajua kwamba bado ulikuwa na muda wa kuweza kuyatafakari. Lakini nadhani kabisa kwamba umeshatafakari na umeshajua kabisa kwamba umeshapata jibu. Sasa leo ninachoomba kwamba upate jibu. Je, jibu lako limefikia wapi? Babako sana ongea na wewe. Mbona umenyamaza kimya? Eh? Utaki kujibu. Ina maana hujasikia. Unasikia? Sasa mbona utaki kujibu mama? Ah, sio kunisikia tu kujibu. Kikubwa ninachotaka kubali maombi yangu. Lakini mimi mtu mkubwa kabisa ambaye ninataka olewe naye. Si mtu mwingine. Mimi ni Rama tu. Baba, mimi mwanaume nilipanga atakayenioa mimi si mwingine nikasema. Hebu sikiliza mwanangu. Kazembe alikuja hapa kaita barua, kaita shilingi 2,000 tu. Lakini mzee Msisili katuma barua ya posa ya mwanawe shilingi 50,000. Sasa mwanangu, kwa nini nyota yako nitaka kuififisha mwanangu? Mtu umepata bahati. Kwa nini? Baba, mimi ndo nimpenda. Zai Rama simpendi na sitaki hata kumwona. Mioyo mwanangu. Huyu ni babako. Mzazi. Na mimi ni mama yako mzazi. Anachokiongea babako lazima ufikirie kwamba baba kaongea nini na lazima ukikubali. Mama kaongea nini na lazima ukubali. Umenielewa? Sisi ni wazazi wako, tumetangulia kuliona jua. Sasa kama babako anaongea kitu, ni lazima ufikirie kwamba baba anaongea nini. Lakini hutaki hilo.
anapenda kubishana na baba. Naomba mkubalie baba mimi. Mama mimi sikatai. Naheshimu sana wazazi wangu. Lakini sasa mimi nini niishi kwenye ndoa vizuri? Mume wa maisha yangu ni kazini pekee. Nisikize nikwambie. Lama mimi ninachompendea kwa sababu kwanza ni msomi. Na siku zote msomi akili yake imekaa kiuchumi. Na mimi najua kabisa kwamba Lama atakuoa, mimi kwa msisi nitapata kitu chochote. Maana rafiki yangu hali yake nzuri kulipa kwa mume. Leo tunaishi katika jumba hili. Yaani jumba watu washalipa jina kwamba eti nianguke ni uwe ndio jina aloipa hii nyumba kama ujumbe. Kweli. Lakini uko utapata chochote, wewe labda pengine mkaja kutujengea hii nyumba vizuri na sio kwa nyumba tofali. Sasa huyo Kazembe huyo mimi nachukwambia huyo. Yeye anaitwa Kazembe na ni mzembe. Kwa sababu hata kaza kwa kijini, halimi mtoto hafanyi nini hata kwenye shule jeri kwa shida ni mtoto. Unaelewa? Mwizi mkubwa kweli wa maembe yule. Na kuchungulia watu wake za watu kwa usimano na koga. Hebu naomba nikuweze kitu mke wangu. Ndio. Huyu mtoto ulishaye kukaa naye ukamwambia kabisa kwamba yule sio baba yako kati ananioa mimi ndoa. Eh? Mimi nishakuwa na ujauzito kwa miaka miezi miwili mitatu. Mume wangu hayo tena una huko na kwenda kwingine. Hayo maswala ni mengine. Eh? Maswala gani hayo unaniuliza? Huyu ana kiti mama. Lakini ukiona hivyo mtoi ukarogwa. Hapa kijijini wajanja wengi. Hawezi kukataa kitu ambacho kinaweza kumletea manufaa baadaye na sisi pia nyumba kama hii, mvua kama hizi. Tutakwenda wapi? Lakini anakataa jambo la neema laheri. Si mtu analogwa huyo. Leo naambia sijui mimba ya miezi miwili, ya miezi mitatu unakwenda wapi? Kwa maana mimi nikiolewa na Rama kwa sisi tutakadirika nyumba hii itakuwa mabati au ndio itakuwaaje? Hivi siku hizi kuna maisha gani ya kumpenda mwanamume asiyekuwa na hela? Kuna mapenzi siku hizi ya kupendana? Siku hizi watu wanapenda hela. Wanapenda utajiri. Hebu sikiza wewe. Hivi maneno hayo unaomjibu unamjibu nani? Sasa kwa nini tunazungumza mimi na wewe? Mimi na mamako unatupinga. Babako mimi. Basi umekuwa. Hivi hujui kama bila mimi na mamako singeona dunia na huyo unayemtaka Kazembe usingempata. Umemjuaje Kazembe kama mimi na wewe tusingekuzaa? Basi kama mamako angetoa ujauzito wako. Wewe, kwa hiyo umemuumba wewe. Na mkeo kwa kujibu na nielewa mimi. Nakuzo unanielewa kubaki. Wewe unanielewa mimi wewe? Unakuwa unamuumiza mtoto lakini jamani una yani mume wangu unanidharau mimi mbele ya mtoto si ndio? Unanichanganya mimi na mtoto si ndio? Sisi ni wazazi wako tumeshaanza kuliona jua kuliko wewe. Sasa ninachokuambia kitu kimoja. Usikie kauli yoyote sijui Kazembe, sijui mzembe, sijui nani. Ninachotaka kusikia, sitaki kusikia katika huu mdomo wangu. Tabia gani hiyo unayofanya hivi wewe? Mbona uko hivyo? Una adabu wewe? Ni mwenye na maradhi ya kichwa. Tena unaongana naye? Ni kitu gani? Yeye ndio mtoto wenu unafanya kazi kweli na akili? Nasema hivi. Baba mimi wananidhalisha mimi mbele ya mtoto, si ndio? Nakwambia hivi. Naombe. Sasa hapa mimi kama baba yako. Mimi ninemjua peke yake ni mmoja. Lamu. Huyo Kazembe, mzembe, sitaki kumsikia hata mara moja na sitaki kumsikia unatamka hata kwenye hili domo lako ile, umeelewa? Sitaki kumsikia unatamka jamani, mbona uko hivyo? Hapa ni Rama peke yake. Basi nimemaliza. Hapo mwezi kuniumiza kichwa. Mimi naomba kitu kimoja. Naomba kitu kimoja. Naomba mkubalie tu huyo Rama. Nakuomba mimi mama yako. Naomba. Sio eti mwanaume wangu mimi ni Kazembe peke yake. Saidi hapo. Basi mwanangu, mimi nimeshakuelewa. Ila mkaidi ni baba yako mwanangu. Baba yako ana tamaa ya pesa mwanangu. Na nyanyasa. Hapana, usiniambie. Si mbona maisha yenu ya kawaida na mnaishi? Iweje mimi mama? Pole. Kazembe ana matatizo gani? Kwani hela? Mimi namuona hana matatizo kwa sababu pesa ni majaliwa Mwenyezi Mungu. Ila baba yako mwanangu. Na maana wewe baba unaishi na wewe baba upendi. Au yeye hakupendi. Mbona maisha yenu ya kawaida tu? Iweje kwangu mimi? Yote nimemuelezea mwanangu. Basi mwanangu, usiseme sana. Mimi unanitia uchungu. Kwa mimi nakuomba mkubalie baba. Mimi na tinga. Hata nakwambia na tatenda kuna kwa. Wote nifunga mimi wewe. Utanifunga pupapu. Tinga kuna adabu wewe. Shenzi nini wewe? Wewe ndio kwambia utanifunga. Shenzi, nakwambiaje? Hizo tama gani hizo? Nasema hivi mkangu. Mimi nitaenda kunyongwa kwa kinuka kipindo chemeshaua. Mtoto kama hataki muache. Umeelewa? Niko tayari kunyongwa kwa ajili yako wewe. Nitachinja wewe na mamako.
kama kuku hapa pumbavu hapo. Hizo tamaa hizo. Shezi, sasa ninachokuambia usalama wako maisha yako yako mikononi mwa Kazembe. Mpende Kazembe poteze uhai au mpende Lama uendelee kuishi. Una lolote? Na wewe unachukua. Na mimi nishakuchoka kwanza mimi niende kunyumbani. Na mimi nimeshakuchoka. Nimeshakuchoka. Bora naona ondoka na mwanangu. Pumbavu sana wewe. Na haya matatizo yako wewe mwenyewe. Kila mimba unatoa, kila mimba unatoa, matokeo yako unakuja kuzaa mtoto mmoja, hamna mwingine anatokea kingo na kwa haya. Ndio, na mimi naondoka sasa. Una adabu wewe. Na mimi nitaondoka mwanangu. Toka! Toka! Hata sasa toka. Toka mshenzi, nimeshakuchoka. Toka. Ondoka na mwanangu. Toka. Toka sasa hivi. Urudi kwenu, nyumba yenyewe kule kwenu ni usiku zimetapa mpaka mpaka uwe Mambo. Mambo. Mbona unaonekana mchovu hivyo? Nini mte? Nafikiri unajua ndo zangu mimi na Kazembe. Ndio nafahamu. Kakufanyaje tena? Bora ungenifanya kitu chochote ningejua nini nifanye. Unamkumbuka yule kaka tunaonana naye siku ile kule mtoni? Kaka yake na Sabrina? Eh, namkumbuka. Yeye amenipenda anataka nioe. Eh? Akuoe? Na Kazembe? Nimechoka peke yangu. Sasa kwa wewe umeamuaje? Niamue nini? Hapa nipo ni bwana kaja kwako kutaka ushauri. Hivi ninavyokuambia barua imeletwa nyumbani. Kwa hiyo ina maana mpaka babako anajua. Kuna sicho kijua. Na anang'ang'ania niolewe na yule bwana sio. Rama sio jina lake. Anasema mimi ni yule ndio mume wangu, nitake nisitake ndio hivyo hivyo. Kisa kwa kuna mali. Kwa hapa kijijini wao ndio kila kitu. Nadhani unamjua yule babake. Nafahamu vizuri. Gangu ni ushauri wangu, kukuli fitani na Kazembe. Kweli huyo mtu ana mali, lakini unajua mali zake kazitafutia wapi? Alikozitafuta huko, huna habari. Kwa nini asifuate matajiri wenzie? Si afuate matajiri wenzie huko. Sasa wewe Kazembe mmeshazoeana. Leo hii unaachana naye vipi? Nitaanzia wapi? Nitaanzia wapi Flora? Eh? Huyo babangu unapokuambia haambiwi, hasikii kuhusu hilo. Anakuambia nitaolewa naye yule kaka, nitake nisitake. Na mimi msimamo wangu nimeonyesha mbele ya baba na mama, nikaambia hapana, mimi mume wangu ni Kazembe tu. Kweli ni wewe? Maana ukawi kubadilika wewe. Mimi. Sio unafanya kama unifahamu rafiki yako. Ah, tatizo wewe zinabadilisha watu shoga yangu. Leo inamwacha Kazembe na mwachaji. Kwanza haitakuwa haki. Wamekuja tu ngapi pa kijijini na sijabadilika mpaka leo niko na mtu wangu leo hii mimi yoela si Rama si kaka jina lake mwanangu hata si mjui. Mimi naenda endaje? Binti yako bado ameshikilia msimamo leo? Bwana, kuhusu msimamo wa binti yangu bwana, bado ule. Lakini hata hivyo ninavyozungumza kwamba leo hii hii tumetoka kukaa mimi na mama yake. Lakini bado ameshika msimamo ule. Jamani, mimi nawaza kidogo. Ndiyo. Unajua wahenga wanasema hivi, pene usia, penyeza rupia. Ndiyo. Au inawezekana ile shilingi 50,000 aliyopewa ni ndogo. Ingeongezeka kidogo, labda angebadilisha msimamo wake. Hapana. Katika mazungumzo yake ya kukataa, hakusema kwamba ongezewe pesa la nini. Ila kuna kavulana fulani hako ndiko anakosema kwamba yeye anakata kaya ambayo barua yake mimi nilikataa. Anaitwa Kazembe. Huyo ndasa mimi ndiye nataka niolee na yule ngamu mmekataa barua yake. Umenielewa? Kwa huo ndo msimamo ulioshika. Akakataa kata kata yani kuolewa na Rama. Sasa Kazembe mimi simtaki yule mvulana. Shule. Alikataa kusoma. Kulima. Hataki. Kazi yake ni mwizi wa maembe ya watu, korosho za watu na nini. Kubwa kabisa kuchungulia keza watu kule kisimani na kuoga kwa. Saka kakijana Kazembe. Bwana, kama ni hivyo. Hata mimi nimevua kofia. Shemeji. Wewe umejaribu kukaa naye na ukaongea naye kwa kina kabisa?
mwenyekiti, mimi ni mama na huyu ni baba. Nimejaribu sana kumzungumza ule binti zaidi ya wiki nzima na kumbembeleza, lakini amekataa kata kata. Hataki hata kusikia kuolewa na mtu. Mimi nasema kwamba huyu mtoto ametuvua nguo. Na sio katuvua nguo, nasema kwamba kanivua nguo mimi peke yangu. Kwa sababu ninapoongea mimi, mtoto yule anachotaka yeye, mamake huwa anamuunga mkono. Wewe umungaji mkono wewe pale? Jengo. Na wewe sio unaseka umungaji mkono wewe. Jengo, jengo, jengo. Ah. Hebu tulia kwanza. Jamani, hebu tusikilizane jamani. Jengo. Maana ya kikao hiki ni kujenga jamani. Sio kubomoa, si ndio? Sawa sawa kabisa. Sasa wewe bwana Jengo, ukiwa unazozana na shemeji hapa, tutakuwa tunajenga au tunabomoa? Tutakuwa tunabomoa. Mimi na jamani nasema tujenge kikao, sio tubomoe. Labda na mimi jamani naomba msikilize. Yule ni binti, anakiza ketimambo, unaona? Ndiyo. Kwa vile amempenda mwenyewe Kazembe, unaona? Basi mwache, huo ni uamuzi wake. Sawa. Hakuna mapenzi ya kulazimishana sasa. Kabisa. Hivi mafanikio yapitwa na wakati. Safi. Unaona naonga mkono na karaka huyu? Sasa hivi kifimbo, unaona naonga mkono na karaka huyu? Mapenzi ya kulazimishana yapitwa na wakati. Sikilizeni kidogo. Sikilizeni kidogo. Sikilizeni kidogo. Jengo. Mimi ndo maana nikasema jamani, hapo tunabadilishana mawazo. Nao hawa vile vile wana haki ya kusema. Sana. Kwa sababu mkumbuka mapenzi ya kuchaguliana na sasa hivi yameshakuisha. Sio enzi zile za kutusisi wakati ule unachaguliwa mwanamme au unachaguliwa mwanamke hamjuani, unachukuliwa tu kutokana na nini, wazazi wetu wanafahamiana, unaona anaenda kwa fulani, mtu ana tabia nzuri, ndio watu tulikuwa tunavolewa sisi. Hasa sasa hivi mambo yale hayapo. Tumekusikia mke wangu, nyamaza. Nyamaza. Unajua bwana funga funga. Mimi wazo langu tukae tushirikiane nini? Tuhakikishe watoto wanaoana kwa amani na furaha. Hilo ndo wazo langu kwa leo. Hilo ni jambo muhimu sana kwa kifungu. Lakini mimi shemeji nitakazungumza kila kitu tunaona kana mimi kwa kibaya. Kila kitu kwa kibaya. Wewe kwa nini kwa mkono wewe? Mimi kwa nini kwa mkono? Kwa nini kwa mkono? Unamwona? Unamwona? Chanzi ni ndo. Wewe bwana huyu ana matatizo huyu. Kati kati. Nisikilize mimi kati bwana. Unanichekea mimi meno kama kwa inaviluma. Mbafu sikiliza. Mnajua mimi hapa mwenyekiti sana. Watu wakipita kwa barabara nisubiri usiku. Wakakuta watu tunazozeshana hapa. Wale watakaopita barabara watasema kwa mwenyekiti kuna nini? Itakuwa ni aibu sana. Mwenyekiti. Mimi nasema samahani sana. Kwanza kutokana na wazifu wako mwenyekiti. Pili kama kaka yangu tatu. Mimi nasema mafishi. Lakini nitajitahidi ili tuweze kufanikisha. Kwa hiyo tushirikiane wewe. Tunashirikiana kile kitu kitakuwa sawa. Ndio. Mimi ndo ninachokupendea wewe jangua. Sasa. Unakwenda mbele, unarudi nyuma. Sasa naomba tushirikiane. Sawa. Ah, chukua shemeji. Mimi siendi kwenye kiti. Mimi siendi atakwenda kunipiga. Mimi namfahamu. Wewe unaona hapa ni wapi? Mimi bora tunilale. Moja. Mbili. Jamani, jamani, mimi naogopa jamani. Hapa kama mkia na ng'ombe, ng'ombe na mkia. Mimi. Kama unaogopa na mkia hapa. Shika viatu mkononi, una viatu? Hapa kama ng'ombe na mkia hapa. Babu. Jamani kwani? Haya baba. Huyu bado. Bwana. Wewe. Acha. Angalia.
hawezi kutusumbua mtu mdogo kama huyu. Kwa nini bwana? Kwa nini asumbue sisi? Eh? Yeye ni kama nani? Thank you.